Ni katika anga la shule ya wasichana ya St. Mary. Ilijaa vumbi na matumaini. Ilikuwa siku ambayo kila mwanafunzi wa kidato cha 6 alisubiri kwa miaka miwili. Mitihani ilikuwa imeisha. Siku hiyo vumbi la Mbeya lilishangilia pamoja nao. Milango ya gereza ya kielimu lilifunguliwa ghafla na mamia ya wasichana wakiwa wamevalia sare zao za kijani na nyeupe. Walitoka nje kama jeshi lililoshinda vita. Walikuwa wamebeba masanduku ya chuma yaliyopigwa na kutu na mabegi yaliyosheheni siri za miaka miwili ya maisha ya kishule. Wakiagana kwa mbwembwe, wengine wakiandika ukutani, akumbukwe General Sigal. Katikati ya umati huo alikuwepo binti jina lake aliitwa Karen. Karen hakuwa akishangilia kumaliza mitihani pekee. Alikuwa akishangilia mwisho wa maisha ya kufuata sheria. Macho yake yalikuwa yakitazama mbali zaidi ya kuta za shule, akiuwaza mji wa Dar es Salaam na uhuru unaomsubiri. Lakini Karen hakuwa na tabasamu kwa sababu ya kumaliza shule tu. Alikuwa na tabasamu kwa sababu ya siri nzito aliyoficha moyoni mwake, siri ya mwanaume aliyeitwa Dionizi. Karen hakujua kuwa ndege aliyefungiwa kwenye tundu kwa muda mrefu, siku akipata upenyo wa kwanza haruki, bali huanguka na kuvunjika mabawa. Huu ndio mkasa wa Karen, simulizi itakayokufundisha kuwa si kila uhuru ni zawadi. Kila kitu kilianzia mwaka mmoja nyuma, wakati wa mashindano ya kitaaluma kati ya shule mbalimbali mkoani Mbeya. Karen, binti mpole aliyetokea shule ya masista, alikutana na Dionizi, kijana mtanashati kutoka shule ya wavulana. Dionizi alikuwa na maneno ya asali. Siku hiyo kwenye korido za shule waliahidiana kupendana milele. Dionizi akawa mwanaume wa kwanza kuonja hisia za Karen, lakini penzi lao lilikuwa la siri sana, likiishi kwenye barua na meseji fupi wakati wa likizo. Karen alirudi kwao Kijitonyama, Dar es Salaam, akiwa na sumu ya Dionizi moyoni mwake, huku baba yake Mzee Mikidadi akiamini binti yake ni malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Nyumbani Kijitonyama, Karen alijikuta amerudi kwenye gereza la baba yake. Mzee Mikidadi, mzee wa kanisa asiyetaka kuona binti yake akigusa simu. Karen hakuruhusiwa hata kusimama getini. Mama yake Nuria alikuwa akijua binti yake anaumia, lakini hakuwa na sauti mbele ya Mikidadi. Huku mtaani vijana wauni akina Razu na Shedi walikuwa wakimvizia Karen kila anapoenda dukani, lakini Karen hakuwa na muda nao. Moyo wake ulikuwa Mbeya kwa Dionizi. Siku kadhaa baada ya kurudi Kijitonyama, giza la usiku lilikuwa limeitawala nyumba. Karen akiwa chini ya blanketi alikuwa akiwasha ile simu kwa mara ya kwanza. Mwanga mdogo wa kioo cha simu uling'ara kwenye uso wake, akisoma meseji ya kwanza kutoka kwa Ishaka, fundi simu mjanja mtaani. Alikuwa akitabasamu, akihisi ladha ya siri ambayo baba yake hakuwahi kumruhusu kuonja, huku akikopi namba ya Dionizi kutoka nyuma ya daftari la chemistry lililokuwa limechoka kwa kuchanwa karatasi za vimemo. Lakini ghafla mlango wa chumba chake ulifunguka kwa kishindo. Mzee Mikidadi alisimama mlangoni kama simba aliyejeruhiwa. Hakuhitaji hodi, hakuhitaji maelezo. Macho yake yaliyojaa ghadhabu yaliona ile simu iking'ara mkononi mwa Karen. Simu ilidondoka sakafuni na kupasuka vipande. Mzee Mikidadi hakusubiri Karen aombe msamaha. Alimvuta kwa nywele na kuanza kumshushia kipigo cha mbwa koko. Viboko vilishuka bila huruma, huku Mikidadi akifoka, nimekulea kama malaika, unanigeuka na kuwa shetani wa mtaani, unamiliki simu ya siri nyumbani kwangu. Karen hakuwa analia kwa sauti tena, alikuwa anapiga kelele za ndani. Kila pigo lililoshuka mwilini mwake lilikuwa linaua kila kipande cha mwisho cha upendo
alichokuwa nacho kwa baba yake. Alipokuwa amelala pale sakafuni akivuja damu kidogo mdomoni na kutazama vipande vya simu yake, maskini Karen alijiapiza kwa sauti ya kinyao ambayo Mikidadi hakuweza kuisikia. Hii ndiyo mara ya kwanza na ya mwisho unanigusa baba. Siku nikitoka hapa nitafanya kila kitu ulichonikataza. Nitakuaibisha mpaka dunia itambue kuwa kunitunza kama mfungwa ilikuwa ni kosa lako kubwa. Hapo ndipo tunakumbushwa siku ya mahafali. Karen alipewa simu ndogo ya tochi na rafiki yake mjanja Nairobi kama zawadi ya urafiki wao ili wawe wanawasiliana baada ya shule. Hatimaye matokeo yalipotoka, Karen alipata division 1. Wazazi walimshukuru Mungu, maana walikuwa wakimwombea sana mtoto wao, huku jirani yao Meliki akikasirika. Alifanikiwa kuchaguliwa chuo kikuu cha Musti mkoani Mbeya. Hapo ndipo alipoona milango ya paradiso imefunguka. Alijua anaenda kukutana na kipenzi chake Dionizi. Mikidadi alianza kuwa na wasiwasi juu ya binti yake muda wa chuo ulivyozidi kukaribia, na Mikidadi akagoma. Lakini kaka yake Karen, John aliyeko nchi za nje, alisisitiza binti aende kusoma na akatuma pesa nyingi za matumizi. Siku ikafika, baba na mama wakamwaga binti yao Karen. Karen akaianza safari kuelekea jijini Mbeya, moyoni akihisi furaha isiyo kifani, huku akijisemea moyo sasa nipo huru, uso wake ukiwa na shauku ya kufika chuoni. Alipofika chuo alihisi hali ya hewa ya uhuru uliokithiri. Hakukuwa na kizuizi wala onyo juu ya chochote. Pale ilianza kuwa utawala wa manyani. Muda ulivyosogea na Karen alibadilika. Baada ya kuona kila kitu kiko sawa, makeup kali na mavazi mafupi, akachukua nafasi ya rinda ndefu aliyokuwa akivaa kule Kijitonyama. Kijitonyama ilibaki kuwa historia. Karen wa sister alikufa na akazaliwa Karen wa mjini. Alipita mbele ya maktaba ya Magufuli akiwa amepiga pamba ambazo baba yake angewahi kuziona, angemkataa mchana kweupe. Alijihisi yeye ndiye malkia wa Musti, bila kujua kuwa urembo wake ulikuwa ni chambo tu cha kumnasa mwendaji mwenye njaa. Lakini alikutana na ukweli mchungu. Dionizi hakuwa amefaulu kwenda chuo. Alikuwa mtaani kuti, akishinda vijiweni, inyara virabuni. Alikuwa amekata tamaa. Dionizi alianza kumlilia shida Karen. Karen mpenzi, maisha ni magumu, nisaidie hata 100 nilipe kodi. Karen kwa upendo wa kipofu akaanza kumpa Dionizi pesa zote alizopewa na kaka yake. Kwa uzuri wa Karen alihitaji chanzo kingine cha pesa. Hapo ndipo aliponasa kwenye benzi la Omari, rais wa serikali ya wanafunzi Mustiso. Omari alikuwa na pesa nyingi za ubadhirifu na miradi ya chuo. Karen alijirahisisha kwa Omari, akajifanya anampenda, lakini lengo lake lilikuwa moja: pesa kwa ajili ya vitu vikali na kumhudumia mpenzi wake wa siri Dionizi. Darasani Karen hakuwa na muda wa kufungua daftari. Wakati wenzake wakichakalika kuandika notes za lecture, yeye alikuwa busy kurekebisha lipstiki yake huku akitazama kioo kidogo. Mhadhiri akijaribu kumuuliza swali, Karen alikuwa anajibu kwa mkato na nyodo. Saa, hiyo mada mbona ni ndogo sana? Rais wangu ameshasema mambo ya taaluma ni ya watu wasio na ramani ya mjini. Wanafunzi wenzake walikuwa wakimnong'ona kwa mbali, lakini yeye aliwaona kama wadudu. Siku moja Davis alijaribu kumsogelea na kumwambia, Karen, mtihani wa muhula unakuja na hujaonekana kwenye discussion hata moja. Utafeli mwenzangu. Karen alimtazama Davis kuanzia miguuni mpaka kichwani, akacheka kicheko cha dharau kilichosikika darasa zima.
Davis, hivi bado unazungumzia mambo ya kukariri vitabu? Mimi ni mke wa rais. Mateko yangu yanapikwa jikoni. Mimi kazi yangu ni kupata GPA ya kishua bila kuvuja jasho. Endelea kuvaa madoa yako ya chaki. Mimi na Omari tunaishi maisha ambayo wewe utayaona kwenye ndoto tu. Hapo ndipo Karen alipoacha hata kuingia maabara. Alikuwa akionekana ofisini kwa rais akila kuku na baga, huku akidharau kila mtu aliyekuwa akijaribu kumkumbusha asili yake. Karen aliamini kuwa Omari ni mungu wa chuo na yeye ndiye malkia aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Hakujua kuwa kiti kile kilikuwa na miguu ya udongo na dhoruba ilikuwa njiani kuivunja na kumwangusha vibaya mbele ya wale aliyowatolea nyodo. Karen alikuwa anaishi maisha mawili ndani ya mwili mmoja. Mchana alikuwa kwa malkia wa Omari akila sahani moja na matajiri, lakini usiku alikuwa mtumwa wa mapenzi kwa Dionizi, akichukua pesa za Omari na kuzipeleka kwenye vumbi la ikuti. Alijiona mjanja akicheza na akili za wanaume wawili bila kujua kuwa kamba ya usaliti huwa haina mwisho mrefu. Davis, kijana aliyempenda Karen kwa dhati, alimwona tena Karen akipotea zaidi. Alimshauri, Karen, unajipoteza kwa ajili ya mwanaume asiye na mwelekeo. Karen alimjibu kwa dharau, wewe Davis ni masikini, kaa mbali na maisha yangu. Davis alikuwa ni sauti ya mwisho ya Mungu kwa Karen. Alijaribu kumwonyesha kuwa uzuri wa sura hauna maana kama roho imeoza kwa tamaa. Alimshauri kwa unyenyekevu, Karen, dhabihu ya wazazi wako na kaka yako John isiishie kwenye klabu za usiku. Lakini Karen, akiwa amelewa pesa za Omari na usaliti wa Dionizi, alimwona Davis kama kelele za chura ambazo hazimzui ng'ombe kunywa maji.